Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kampasi ya Kilimani kwa kushirikiana na Russia Culture Center kimeandaa tuzo maalumu kwa wanafunzi wa kada ya habari ikiwa na juhudi za kukuza na kuendeleza vipaji vyao katika tasnia ya habari. Kaimu Mkuu Idara ya Habari, Mawasiliano na Mafunzo ya Habari wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, Dr. Saleh Ramadhan Koshuma, amesema kuwa lengo kuu ni kuwajengea vijana uwezo wa ubunifu na umahiri katika sekta ya habari ili waweze kukabiliana na changamoto za kisasa na kutumia fursa zilizopo. Lengo ni kwa ajili ya kuwatengeneza vijana wetu wawe wazuri katika maeneo tofauti, katika uandaji wa makala tofauti na vipindi tofauti ambavyo vinahusiana na mafunzo yenyewe ya habari. Kwa hiyo kila mwaka tunafanya na tunashinanisha katika levels tofauti, lakini safari hii tumekuja kitofauti kidogo. Tumekuja kitofauti kwa sababu tumejaribu pia kuwashirikisha wenzetu wa Urusi. Kuna Russia wanacho kitengo hapa Zanzibar au Tanzania kwa jumla wanaita Russia Culture Center, yani kituo cha utamaduni cha Russia. Kwa hiyo tumejaribu kushirikiana nao na kwa sababu kila mwaka kituo hicho kinafanya sherehe za kusherekea ile kusema kumbukumbu ya mwanasayansi wa anga wa mwanzo ambaye ni Mrusi Yuri Gagarin. 1961 alienda angani huyo. Ni mwanasayansi wa mwanzo ulimwenguni. Kwa hiyo na sisi tukajaribu kuwashirikisha wanafunzi wajaribu kuandaa kazi tofauti kuhusiana na huyo mwanasayansi kwa lengo, kwa sababu wao wenyewe wanatakiwa wawe wabunifu. Kwa sababu yeye amebuni kitu ambacho cha mwanzo kabisa ulimwenguni kwenda angani. Kwa hiyo na wao tuna encourage kama iwe katika masuala ya innovation and creativity, wawe wabunifu katika masuala tofauti. Yaani wale waandishi wa habari sio waandishi wa habari wa stories zile za kawaida tu, lakini waandishi wa habari wa stories za kubunifu katika maeneo tofauti. Na kwa sababu ndani ya tasnia ya habari kuna maeneo tofauti ya kuspecialize. Yapo health reporting, kuna science reporting, kuna law reporting, and high court reporting zile, kuna masuala ya environmental reporting. Kwa hiyo wote anaweza akaogelea, inategemea na ile taaluma ambaye ameondokea nayo tokea huko chini alipotoka katika maeneo ya O level au A level. Tunzo ya leo kwa kweli inawapa ari vijana wetu namna ya kuandaa makala zilizokuwa ni nzuri kabisa, makala za mitandaoni, makala za magazeti, makala za radio na televisheni. Sababu sasa hivi shughuli za uandishi wa habari ni za vitendo zaidi, sio zile zama za kukaa na theories kufundishwa darasani, lakini unatakiwa ufanye kwa vitendo. Kwa hiyo kuanzishwa kwa tunzo hii tunawapa ujasiri na uwezo wa wanafunzi wetu kuweza kuandaa vipindi na makala ambazo zina ubora ambao vitaweza kuchukuliwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Lengo hasa ni tunaolenga wanafunzi tunaotoa hapa SUZA na hasa skuli hii ya mafunzo ya habari, vijana ambao wanaweza kuendana na wakati uliopo. Unajua sasa hivi dunia yetu imepiga hatua kubwa katika maendeleo ya wanaita digital. Kwa hiyo kama utakuwa unatoa vijana ambao ni wamejifunza theory, hawezi kuandaa kipindi cha televisheni au kipindi kizuri cha radio ambacho kitakuwa kinapendwa zaidi na watu, itakuwa bado hatujafanya kazi zetu ipasavyo. Kwa hiyo tumeamua tuanzishe mashindano ili kuwapa ari vijana wetu kuweza kuandaa vipindi vya television na radio ambavyo ni professional kabisa. Mshindi katika tuzo ya radio documentary ambayo hamu kubwa yangu ilikuwa ni kufika sehemu mbali zaidi, lakini kupitia hii siku ya leo inakuwa ni njia ya kufanya vitu vilivyokuwa juu zaidi, na matumaini yetu kama sisi viumbe ambao tulikuwa hapa duniani tumtarajie Allah subhanahu wa ta'ala, maombi yetu na matarajio yetu, kile ambacho tunachokuwepo kwa upande wetu tujitahidi kufanya vizuri zaidi bila kumsahau yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwongozi na kuweza kutufanikisha malengo yetu. Pia katika mashindano haya nimeweza kuibuka mshindi wa kwanza katika kipengele cha uandishi wa makala ya magazeti. Kwa kweli siku ya leo najisikia furaha sana kuweza kuibuka kama ni mshindi, lakini pia ushindi huu kwangu sijachukulia kama ni ushindi tu, bali nimeuchukulia kama ni chachu ama ni njia moja ya kuweza kuvuka daraja moja na kwenda daraja jingine, ama kutoka ngazi moja kupanda kwenda ngazi nyingine zaidi ya hapa nilipo. Ambako nashukuru umetokea katika nafasi ya pili katika upande wa makala za video za TV, makala za TV. Sawa. Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu, kwanza kuwa na ari ya kushiriki katika mashindano kama haya ambayo yanaibua vipaji vya waandishi wa habari, ambapo unaposhiriki mashindano kama haya na kujengea uwezo
lakini pia yanakutengenezea jina pamoja na kujaribu. Watu watakutambua, watakuona na baadaye utakuwa ni mwandishi mzuri. Kidogo kidogo siku zote ndio ambayo inafanya inakuwa kubwa. Mimi ni Angel Paul, nyuma kamera ni Madina Omar.